بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد مشيخ زيتها موجة أما ميانغوني مما صوم وانضاي ونتصوميشا نصوم لا نحو na moja katika milango ya nahau ni babu al-idhafa. Na idhafa maana yake ni kutegemeza ama ni kuchukua majina mawili, moja ukalitegemeza kwa mwenzake. Kwa mfano, kalamu uitegemeze kwa mwanafunzi, au kitabu ukitegemeze kwa mwanafunzi, useme kitabu tilmidhi, kitabu cha mwanafunzi. Au kalamu itegemeze kwa mwalimu, useme kalamul ustadhi, kalamu ya mwalimu. Hii ndiyo maana ya idhafa. Lakini wakati tunafundishwa tuliambiwa kwamba chochote ambacho utakitafsiri katika Kiswahili ukasema ya au cha au wa, hiyo ni mudhafun na mudhafun ilayhi. Walituambia mashifu zetu. Kwa mfano, kitabu cha mwanafunzi au kalamu ya mwalimu, hiyo tuliambiwa ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Lakini tukaendelea tuliposoma tena tukasoma kuna idhafa ta'rifia na idhafa takhsisia. Wakati mwingine ukisema kalamu ya mwalimu, watu wanaha watakwambia hiyo idhafa yako ni idhafa ya takhsis. Ama ukisema kalamu ya mwalimu, watu wanaha watakwambia idhafa yako ni idhafa ya taarifia. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kila mmoja ama kila mtu hutukuka kulingana na mudhafun ilayhi wake. Kama wewe ni mudhafun, basi utatukuka kulingana na mudhafun ilayhi wako. Kwa mfano, wanawake wote ni wanawake, lakini wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepata utukufu kwa sababu mudhafun ilayhi wao ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, ya nisaa an-nabiyyi, enyi wakeze Mtume, lastunna ka ahadin minan nisaa, nyinyi si kama mwanamke yeyote. Kwa hivyo utukufu wa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wameupata kwa sababu mudhafun ilayhi wao ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ummati Muhammad leo tukisema tumetukuka, si kwa sababu ni wajanja sana ama tuna akili sana, isipokuwa kwa sababu mudhafu ilayhi wetu ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu atakapokuja leo atasema kuwa yeye ametukuka kwa sababu ya kumpenda bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutawaangalia wale ambao wametukuka na wanafahamika kuwa wametukuka kwa sababu ya kumpenda bwana Mtume Muhammad. Abu Muhammad al-Busiri, huyu ametukuka kwa sababu ya kumpenda bwana Mtume Muhammad. Na mmoja katika shairi zake ambazo tunazisoma kila siku hapa majalis anasema, naam sara taifi man ahwa fa arraqani, kwamba ndio kimenipita kivuli cha nilikuwa nampenda akanifanya nikeshe nisilale usiku. Huyu ametukuka kwa sababu ya kumpenda bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukisema umetukuka kwa sababu unampenda bwana Mtume, tutakuangalia kweli unampenda bwana Mtume Muhammad. Na kipimo cha kumpenda bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakijua, kwamba swala imekupita kweli, unahisi kwamba kuna kitu kizito ambacho umekiacha, yani moyo unakushughulisha kwamba umekiacha kitu kizito. Kama ushughuliki na swala imekuacha, umeiacha hujaswali, ushughuliki na kitu chochote hakikushughulishi, basi ujue mapenzi yako kwa Mtume yana dosari. Lakini ikiwa unashughulishwa kwa kuacha swala, basi kweli una mahaba na mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitaka kujua unampenda bwana Mtume, kipimo ni hiki. Unaposikia ametajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu pelekea ndo wakati ule unatazama mpira, timu zile unazozipenda, wakati goli limeingia pale,
ile reaction unayokuwa nayo wakati goli limeingia na anapotaja mtume, vitu viwili hivi vinafanana. Ikiwa havifanani, basi wewe bado hujatukuka kwa kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbwa, sote tunajua kuwa mbwa ni najis, na akilamba pahala wanatakiwa kuoshwa mara saba, ihdahunna biturab. Lakini mbwa kaingia peponi kwa sababu ya mudhafun ilayhi wake kuwa ni watu wa peponi. Kwa Kiarabu tunasemaje? Kalbu ashabil kahfi. Mbwa wote siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia kunu turaba, kuweni mchanga. Lakini mbwa wao hawa watu wa ashabul kahfi, wakati wanapanga mstari kuingia peponi, mbwa wao naye atakuwa amepanga laini akisubiri kuingia peponi na watu wa ashabul kahfi. Kwa hivyo wewe ukisema umetukuka, umetukuka mudhafu ni ilehi wako ni nani? Tukitoka sote katika jalsa hii tujue kuwa mudhafu ni ilehi wetu ni nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa waja wake wanaosikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.